Mheshimiwa, unajua Nyamita tumekaa na wewe. Ya? Ukaniambia ukinisaidia Stella tu nitakuwa sawa. Nikakuulia Stella ni msichana ya nani, ukaniambia ni barabara. Ya? So hiyo barabara ya kutoka kwa Stella mpaka Gogo Falls pale isonge the 54, so unajua tumepeana kandarasi juzi. So you know my friend, we tunasema na kutenda.